بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، لا زال حديثنا على زكريا عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. Maneno yetu bado yako pale pale tunapomzungumzia Nabii Zakaria alayhi salam, na Mwenyezi Mungu ameshampa bishara juu ya maombi yake ambayo aliomba juu ya kupata mtoto. Na yeyote ambaye hajabarikiwa, hajajaliwa kupata mtoto, aingie katika maombi kama alivyoomba Nabii Zakaria, na jawabu yake itakuja ile ile, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Ni pale aliposema, rabbi la tadharni fardan, ya rabbi usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, niletee mwenzangu. Na maombi Mwenyezi Mungu akayasikiliza. Kwa hiyo na wewe muombe Mungu, mwambie rabbi la tadharni fardan, ya rabbi usiniache peke, niletee mwenzangu wa kuwa naye pamoja. Miaka mingi sijapata mtoto, muda mrefu sijapata mtoto, na hii ni kwa hikma yako ya Rabbi, si kwamba mimi unanionea, lakini nami naomba niwe na mwenzangu, na Mwenyezi Mungu atakujalia nawe utapata mtoto, tena mtoto mwema. Sasa Yahya anaambiwa alama, Zakaria anaambiwa alama ya kumpata Yahya ni kwamba wewe utapata kutoweza kuzungumza kwa muda wa siku tatu. Ulimi huu utakuwa hauwezi kusema maneno na watu wengine. Lakini angalia miujiza. Zakaria alipokuwa katika hali hii, alikuwa anaweza kutoa tasbih, anaweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, akitahawal kuzungumza na watu wengine, anashindwa kuzungumza nao. Alipopewa tu bishara ile kwamba alama ndo hiyo, basi akatoka kwa furaha. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya fa auha ilayhi man sabbihu bukratan wa ashiya. Alipotoka tu katika jumba lile baada ya bishara, walwahi huna huwa al-amru al-khafi imma bikitab kama qala Mujahid was-Suda was-Sadi au bishara kama kala Mujahid aidan wa Wahabu wa Kataja. Wahi hapo ni amru khafi, ni amri ndogo ndogo, ni hafifu katika amri ambazo kaamrishwa, au ni ishara tu. Akawapa ishara jamaa zake kwamba sabihu bukratan wa ashiya, msabihini Mwenyezi Mungu siku na mchana. Yule mtoto ambaye ni vigumu kupata, lakini kwa tasbih, kwa dhikri, utaona mambo yote yanakuwa mazuri. Ya Yahya khudhi alkitaba biquwa. Sasa hivi ameshatoka kutoka kwa Zakaria, anabashiriwa kwamba Yahya tayari mke wake akaanza kubeba ujauzito. Watu wanamuona Zakaria anatoka katika jumba, wa wajhuhu yabruqu nuran, uso wake unatalala kwa nuru. Wanamuuliza vipi Zakaria, akitaka kusema nao hawezi. Akileta tasbih, anaona anaweza kuleta tasbihi. Anasema Zaidu ibn Zaid kana yaqra'u wa yusabbih walakin la yastati'u kalama ahad. Alikuwa akiweza kusabih na kusoma, lakini hawezi kuzungumza na yoyote mwingine. Mtoto huyo ambaye tutamzaa sisi, yani tutamleta, Zakaria anaambiwa tutamleta mtoto huyo kwa njia ambayo atakuwa barran biwalidaihi, ni mwema kwa wazazi wake wawili, na vile vile lam yakun jabbara na asiya, hatakuwa jabari mwenye kuasi amri za Mwenyezi Mungu. Na mtoto huyo atapata salamu katika sehemu tatu: wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Hapa
kuna ibra kubwa. Kwa nini amani iwe katika sehemu tatu kama hizi? Siku ya kuzaliwa, na siku ya kufa, na siku ya kufufuliwa. Hizi ni siku nzito sana kwa mwanadamu. Ile siku ya kuzaliwa ni siku nzito kwa mwanadamu. Siku ya kufa ni siku nzito kwa mwanadamu. Na siku ya kufufuliwa ni siku nzito kwa mwanadamu. Ikiwa umepata salama katika sehemu hizi tatu, wewe umesalimika mpaka kesho akhira. Sasa utaipataje salama katika sehemu tatu hizi? Huwezi kuipata salamu katika sehemu tatu hizi kama hukuangalia anayoyasema Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Pale anapozaliwa mtoto, mshairi anasema waladatka ummuka bakiyan mustasrikhan wan-nasu hawlaka yadhhakuna sururan. Mamako amekuzaa huku wewe unalia. Mustasrikhan, unapiga makelele. Wan-nasu hawlaka, lakini watu wako pembeni mwako. Yadhhakuna sururan, wao wanacheka kwa furaha. Angalia tofauti kubwa, wewe unaingia kwa kilio, wao wanakukaribisha kwa vifijo na nderemo. Ni kitu ambacho kwamba wewe kama utaona hivi sasa wewe unalia watu wanakucheka, lazima utapandwa na hasira, utatafuta kitu uanze kuwashambulia. Mnacheka nini? Yananipata kunipata nyewe, mnanicheka, ina maana mnanicheka mimi. Lakini hapa wewe unalia, wao wanacheka, wanafurahi. Kisha anampa hongera mama aloza. Sasa mshairi anakuambia fahrid li nafsika, sasa ichunge nafsi yako. Antakuna idha bakau, iwe siku ambayo wao watakapolia. Sasa hawa walokukaribisha kwa kicheko na furaha, ikija siku ambayo wao wakilia, fi yaumi mautika, siku ya kufa kwako, dhahikan, wewe uondoke duniani ukiwa unacheka, masururan, ukiwa na furaha. Usije ukaondoka duniani na kilio kama ulivyoingia duniani na kilio. Ingia duniani na kilio, utoke duniani na kicheko na furaha. Sasa wao wamekukaribisha na furaha, lakini wakuage kwa kilio. Naam, hakuna mtu ambaye mtu kafa anacheka, fulani kafa, hapana. Na atakayecheka siku ya msiba, kumcheka eti kwa fulani kafa anafurahi, huyo itakuwa sio muungwana, na labda atakuwa anafurahia mambo yake tu ya kidunia. Fulani kafa, labda atamrithi mali zake. Fulani kafa, mke wake atakimaliza eda atamuoa. Fulani kafa, anafurahia kwa kuwa adui yake, lakini si muungwana aslan. Ile ni siku ya huzuni, tena huzuni kubwa. Allah anasema wala nablu wanakum bishai'in min alkhawfi waljoo wa naqsim min alamwali walanfusi wathamarati wabashiris sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Siku ile unapaswa kusema kilima hiki: hakika sote ni wa Mungu, na huko kwa Mwenyezi Mungu sote tutarudi. Sio kufurahia kwamba nitamrithi huyu, sio kufurahia kwamba alhamdulillah kaondoka huyu, la, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sasa sehemu hii ambayo wewe unazaliwa hapo, salamu na alaika, amani inakuwa juu yako, umeenewa na amani. Na bara lipi sasa hivi alizungumzia amani? Na amani hiyo Mwenyezi Mungu ameitangaza katika Qur'an, salamun. Dini yenyewe inaitwa salamun, Mungu mwenyewe anaitwa salamun. Maisha ambayo watu wanaishi, wanatakana waishi kwa salama, kila kitu salama salama. Ndio mtume alipoulizwa muislamu mzuri ni yupi, akasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Muislamu bora ni yule ambaye waislamu wengine au watu wengine watapata salama kutokana na salama ya mkono wake na ulimi wake. Wote watu watasalimika. Watasalimika na mkono wake, maana hapigi. Watasalimika na mdomo wake, hatukani, hasemi mabaya. Salama kila mahali. Kuanzia kwa Mungu wetu mpaka kwa mtume wetu, mpaka kitabu chetu, mpaka system ya maisha yetu, tunatakikana neno hili salam liwe limetuenea kabisa. Kwa hiyo lamma kanat hathihi almawatin athalatha ashaqu ala ma takunu ala ibn adam, ilipokuwa sehemu tatu hizi ni sehemu nzito kwa mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu sallama Allahu ala Yahya fi kulli mawtin minha. Mwenyezi Mungu kaleta salamu juu ya Yahya kwa kila sehemu miongoni mwa sehemu tatu hizi.
na tunamwomba Mungu na sisi sehemu tatu hizi vile vile ajalie salama na sehemu za watoto wetu tutakaowazaa kama alivyojaliwa Nabii Yahya alayhi salam. Lakini haziji tu salama hizo isipokuwa tuzitizame na tuzitafute. Ndio maana unaambiwa hata unapokaa na mke wako kwa ajili ya starehe ukadimishe jina la Mwenyezi Mungu, bismillah, Allahumma jannibni ash-shaytan wajannibi ash-shaytana ma razaqtana, ya rabbi tuepushe mimi na mwenzangu shetani, mshetani mweke mbali sana na sisi, wajannibi ash-shaytana ma razaqtana, na kile utakachoturuzuku pia kiepushe na shetani. Sio kwenda tu ukaingia mahala pa starehe ukafanya starehe zako bila hata kulikumbuka jina la Mwenyezi Mungu. Huu ndo Uislamu wenyewe, kwa sababu wewe utapata mtoto na mtoto yule anatakikana kulelewa katika manhaji Muhammadi. Kwa hiyo manhaji yake bwana mtume anasema kadimisha kwanza kumtaja Mwenyezi Mungu, na ukadimishe kwanza istiadha kwa kile kitakachozaliwa pale, ndo waqaddimu li anfusikum. Sehemu ya pili nzito ni sehemu ya mauti, na hapo roho ndipo inapokuwa na nafasi yake ya mwisho, inavutwa. Sasa haijulikani baada ya hapo unakwenda wapi. Anasema al-mautu babun wa kullu an-nasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da al-babi maddaru. Mauti ni sawa sawa na mlango, na kila mmoja atapita katika mlango huo. Lakini unajua baada ya mlango bedroom yake ni ipi? Unajua ukishapita katika mlango unakwenda kulala wapi? Ndio anasema mshairi, ya laita shi'ri, bora ningejua kabisa ba'da al-babi, baada ya huo mlango ambao ni mauti, maddaru, ni ipi nyumba ya kukaa sasa? Sasa hapo ni mahala pazito vile vile. Na shaitani anahudhuria. Anakuambia muti yahudiyan au nasraniyan. Kufa katika hali ya unasara au pagani. Usife muislamu wewe. Na kule Mungu anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Msife ila mufe katika hali ya kwamba nyinyi ni waislamu. Shetani anambia la, usife muislamu. Ukifa muislamu utapata shida. Kuanzia mwanzo alipokwenda peponi kumtoa Nabii Adam. Akamwambia Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, ni kuonyeshe mti ambao kila matunda yake utakaa milele peponi. Mwenyezi Mungu kamwambia usiule mti huo. Shetani anasema huu ndo mti wa kula, basi katika miti yote Mungu amekomba kakuambia ule haina maana yoyote isipokuwa mti huu ndo unaitwa mti wa ufalme. Ukiula huu basi ufalme wako haumaliziki kabisa kabisa. Na leo huku wanakuambia kufa katika hali hii, usife katika hali ya Uislamu. Ni mahala pazito sana. Mahala pazito ndugu zangu wa Islam. Nafsi haijulikani kishatoka pale a ila illiyin au ila sijin. Inapelekwa illiyin au inapelekwa sijin, haijulikani. Kwa hiyo muombe Mungu akuhafifishie katika sehemu kama hii, ukitoka utoke katika hali njema kama ulivyoingia. Sehemu ya tatu, wa yauma yubathu, ni siku ya kufufuliwa. Ushafufuliwa sasa. Watu wote wamesimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kuna sehemu tatu hizo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alipoulizwa na Bibi Aisha ridwanullahi alayha, ya Rasul Allah, hal tadhkuruna ahlikum? Je, mtakumbuka watu wenu? Mtakumbuka wake zenu? Mtakumbuka watoto wenu siku ya kiyama mtakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume akasema, ya Aisha, thalathu mawatin, kuna sehemu tatu. Sehemu tatu hizo, la yadhkuru ahadun ahadan illa nafsa, mtu hatokumbuka isipokuwa nafsi yake tu. Hamkumbuki baba wala mama wala mtoto wala mke wala yeyote, anajikumbuka mwenyewe. Sehemu ya kwanza, inda sirati, ni mahala ambapo panaitwa sirat. Sirat ni daraja lilokuwa juu ya moto wa Jahannam, kila kiumbe atapita katika daraja hilo. Na kila mmoja atapita kwa hali ya amali yake alikuwa akitenda ulimwenguni. Wapo watu watapita kama mfano wa umesa. Wengine watapita kama mfano wa farasi anavyokwenda mbio. Wengine watapita kama upepo. Wengine watasota kwa miguu yao. Wengine hawatopita, wakifika darajani pale wanaanguka katika moto wa Jahannam. Kila mmoja atapita kwa kadiri ya amali zake alizozitenda katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kupita kama upepo au kupita kama nur katika daraja hilo linaloitwa sirat. Bwana Mtume anasema hapo mtu akishaona sasa sirati iko mbele yake, hapo hakumbuki kitu mpaka aone kapita salama.
Sehemu ya pili anasema indal mizan, sehemu ambayo sasa kuna pimwa amali za waja. Siku ya kiyama kutakuwa na mizan wa Islam. Mwenyezi Mungu anasema wanadau almawazin alqist liyawm alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Na tutaiweka mizani ya kupima mema na maovu siku ya kiyama. Mizani hiyo anaijua mwenyewe subhana ilivyo. Itakuwa mizani hiyo kwa ajili ya nani? Kwa sababu kuna watu group tatu. Qaumun, watu ambao laisa lahum hasanatun, hawana jema hata moja. Hawa watu anasema yakhruju unqun min nari jahannam, atatoka mnyama kutoka katika moto wa jahannam. Wayaltaqituhum kama yaltaqitu at-tayru al-hab wa yarmihim fi jahannam, atawachukua kama vile ndege anavodonoa nini chembe chembe kisha watupe katika moto wa jahannam. Hawa watu la hasanata lahum, hawana jema hata mmoja, wameishi ulimwenguni kwa vurugu tu. Wa qaumun, na kuna watu wengine laisa lahum sayiatun, hawana ovu hata moja, yao mema. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwao. Watu hawa yunada alaihim, watalinganiwa, watanadiwa. Mungu atauliza aina almustaghfirina bil ashar, aina almustaghfiruna bil ashar, wako wapi walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu wakimdhukuru wakimomba msamaha wakati wa usiku? Aina alladhina kanu la yanamun, walikuwa wapi walikuwa hawalali kwa ajili yetu wakisali sala za tahajjud? Kila ibada inatajwa wanasimama wanapelekwa katika pepo. Laisa lahum sayyi'a, hawana ovu hawa, wanaingia katika pepo. Wa qaumun, na kundi la tatu ni wale watu ambao khalatu a'malahum, wamezichanganya amali zao, salihan wa akhara sayyi'an, ziko amali njema na umo umo ndani zimechanganywa na amali nyingine mbaya. Sasa amali hizi ndizo zitakazoletewa mizani, ipimwe amali njema zimezidi au amali mbovu zimezidi mema. Ndo Abdullah ibn Abbas mwanachuoni mkubwa na sahaba wa Mtume anasema zikizidi amali njema kuzidi amali mbaya, mizani ya mema ikawa kubwa japo kwa jema moja tu, kana min ahli aljanna, huyo mtu atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Na maovu yake yakizidi mema yake hata kwa ovu moja tu, kana min ahli an-nar, mtu huyo atakuwa mtu wa motoni. Kisha akaisoma suratul qari'ah, akasema alqari'atu mal qari'ah wama adraka mal qari'ah yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal 'ihnil manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake mema itakuwa nzito, fa huwa fi 'ishatin radiya, atakuwa katika maisha yaloridhiwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama mizani yake ikawa nyepesi, mema yake yakawa madogo mepesi kuliko maovu yake, maovu ndio yakawa mazito, fa ummuhu hawiya, basi mama yake ni hawiya, maana yake hawiya ndio mahala pake pa kutulia, moto huo mkali. Wa madraka ma hiya narun hamia, hii ndio mizani. Kwa hiyo yatapimwa mema, ikionekana mema ni mengi kuliko maovu, basi atakwenda peponi. Maovu ni mengi kuliko mema, huyo anakwenda motoni. Kuna wengine sasa itakuwa balance, mema na maovu yako sawa sawa. Hawa ndo anasema Ibn Abbas ndo wale walioitwa ashabul a'raf, lahum fil janna wala hum fil nar, hawendi hawatakuwa peponi wala hawapo motoni, wako baina baina 50-50. Sasa kuna wengine itakuwa bado wema mmoja tu mtu aingie peponi, wema mmoja huo aambiwe sasa inna hasanatika tahtaju ila hasanatin wahidatin litadkhul aljanna, e fulani mema yako inahitajia wema mmoja tu uingie peponi, sasa unasemaje? Aanze kuhaha mbele ya mawqif, anadi ya ahla almawqif, ya ahla almawqif, enyi mlosimama hapa, mlosimama hapa, man minkum yatasaddaq alayya bihasanatin wahidatin liadkhul biha aljanna, yuko atakayenipa angalau leo kunipa sadaqa ya wema mmoja tu niingie peponi, jamani nisaidieni, bado moja tu, na hamu ya pepo imeshamuingia. Lakini wapi,
wema huo utaupata wapi? Waqad dhahabatid dunya bima fiha wa man fiha. Dunia ndio imeondoka tena, hakuna tena amal. Hapa ulimwenguni ulikuwa ukiyapata mema kwa urahisi sana. Angalia mema yanavyopatikana duniani. Bwana Mtume anasema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi ashru hasanatin. Mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi atapata thawabu 10, mema 10 anayapata kwa herufi moja tu. Kisha Mtume akasemaje, wala aqulu alif lam mim harf, na sisemi kwamba alif lam mim ndo harufu moja ukisoma unapata 10, la, walakin alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun. Lamu ni herufi, mimu ni herufi, na ile alifu ya mwanzo ni herufi mbali mbali. Kwa hiyo ukisema alif lam mim unapata mema 30. Sasa angalia, kule utadaiwa moja tu usilipate. Hapa unaweza kuyapata kwa mchezo tu. Uchukue msahafu tu, ukisema kul, kabla hujasema kul a'udhu bi rabbin nas. Ile kul peke yake mema 20, kwa sababu herufi mbili qaf na lam tayari umeshayapata. Sasa leo tukiimizana hapa kuyafanya mema, tunaona kwamba tunapoteza wakati bure. Wakati mtu atalitafuta jema moja tu siku ya kiyama, aongeze, sio 10, moja tu, aongeze thawabu zake na asilipate. Utalipata wapi? Na kila mmoja naye hajui hisabu yake itakuwaje. Ende kwa mamake na babake, akaambia, ya abati laqad kuntu bika barran wa ilayka muhsinan. We baba, we mimi nilikuwa mwema kwako duniani, ngikufanyia ihsani, mshahara wangu tukigawanya mimi na wewe nusu kwa nusu, leo tuko hapa mbele ya Mungu. Hal ajidu minka hasanatan taudu ala khairiha alyawma, unaweza kunigaia angalau wema mmoja tu niongezee katika mema niingie peponi? Baba akwambia, ya bunai laitani astati'u dhalika inni ashku ila Allahi mimma minhu tashku. Mwanangu, siwezi kufanya hivyo, mimi pia nataka kwa Mungu lile lile unalolitafuta wewe ndo nalolitafuta mimi. Kila mmoja hapa ana shida, kila mmoja na shida zake peke yake zinamhusu. Ndio Allah anasema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Hii ni siku nzito, siku ya yauma ya mutu wa yauma yub'athu hayya. Hizi ni siku ambazo ni nzito sana kwa mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema huyo mtoto Zakaria utakayempata, jina lake atakayeitwa Yahya, wa barran biwalidaihi, atakuwa mtoto mwema kwa wazazi wake. Wewe umeomba dhurriyatan tayyiba, mtoto mzuri. Usiombe mtoto tu hivi hivi. Manake mtu mara nyingine huwa na mtoto, manake mtoto huyo haambiliki, hasemezeki, mpaka mama anasema jamani jamani, hiki ni kijana ni kijini, kwa hali ilivyokuwa kwa mtoto wake kama yule. Mwisho anamuapiza, mtoto utadhani hakuzaliwa na baba wala mama, kazaliwa na watu wengine au viumbe wengine malunina, kwa namna alivyokuwa ni troublemaker katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, wa barran biwalidai, hili neno barra linatakikana liwe yantabiqu ala kulli walad, kila mtoto awe na sifa hiyo, sifa ya kuwa mwema kwa wazazi wake. Leo wazazi wanapigwa na watoto wao. Mtu anachukua mkwaju anampiga babake, mtu anachukua mikwaju anampiga mamake. Hawa walomzaa yeye anawapiga, utafikiri yeye ndo kawazaa yeye. Anafanya anavyotaka, matusi chungu nzima. Hii ni hali mbaya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna dhambi ambalo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analeta mateso yake mapema hapa ulimwenguni kama dhambi la kuwapiga vita wazazi wawili. Kwa hiyo sifa ya barran tuwe nayo vile vile, na hii utaona ni sifa ambayo kila mtume alikuwa nayo, kila mtume. Tizama Mtume Nuhu tulokutana naye kule, anaomba anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu, anasema ighfirli, nisamehe mimi wali walidayya. Tizama Mtume Nuhu anatuonyesha namna anavyowapenda wazazi wake. Nisamehe mimi na wazazi wangu wawili. Wali man dakhala baiti, na yule atakayeingia katika nyumba hii mu'minan, akiwa ni mu'min. Na Bwana Mtume sala salam katufundisha vile vile, kila baada ya sala au kila baada ya adhan tuombe
بعد إلى دوا يا أذان، اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرة. يا ربي نسمي نوزازي وانقوا ويلي وارهيمو كما ولفوني لي ميمي كو حالي نجيما كبسا. نا قرآني ما نانيني ندوسي ستيزا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف إلى آخر الآية. تنامبيوا تسيوا سميشي وزازي ويتو مambo مبايا، تسيوا تكاني، تسيوا فانيه كيجيلي، تسيوا بسيفا مبايا. نا تنتكانا تواومبي دوا مارا كو مارا منيزي مغوا ويكي مهالا بيما هابا دنياني نا كشو آخرة. هي نسيفة يا يحيى وبرا بوالدي ولم يكن جبارا na hakuwa jambazi jabari asiyan mwenye kuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala katika kipindi kitakachofuata tutaieleza zaidi hadithi hii na tutaendelea na silsila ya qasasul anbiya alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupata ibra, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.